Manga MLTV. Wow. Hapa ni Baraka. Baraka. Territory ya Fizi, Musikivu. Bon, kuna mtu ambaye anaitwa Mkemaki ili deborde. Yani leo ni hatari sana, hatari, hatari. Hapa ni hatari kabisa. Mtoni Mkemaki ili deborde kabisa. Ona ni hatari kabisa. Manyumba iko na bomoka. Watu besha poteza mabitu. Me, atuyayua kabisa. Kama kuna watu ambao wamepotea, atuyayua, lakini vitu vimepotea, manyumba iko na bomoka, na kwambia ni hatari sana. Ni mtu Mkemaki hiyo ambaye imedeborde hapo. Yani ni hatari kabisa, ni hatari huko, ni hatari. Mto Mkemaki ina deborde. Vivo ya ilalueneni ula mwikara wa atuviri ilalueneni ya usa kidogo tu unaha jiji kama uu walati matambra ya uu uzo jiji dezeri parsele jiki Nkemaki watombo Nkemaki akara tari maafa ono na mumbai ya Nkemaki uchu balao tombo akari sambule ya loo alunusu sawa sawa Nkemaki uchu akara tari lunusu kumbule ya loo alunusu ya loo akara java jasa kama dezeri na dezeri. Mwemezi ya tatu, hii ni mwemezi ya tatu. Mkemake inajaa sana na imvula ambayo ilinyesha. Kwa sasa tuko mwemezi ya tatu. Hii ni mai inavuka mpaka muparsele zinashuka kuchini kufile maya. Ni hatari sana mai manyumba, hii ni mafuriko ya hatari. Ya hatari kabisa. Hii ni shida yenye tumepata leo. Watu leo ni hatari, vitu vinaharibika. Mavyombo kwenda. Ni shida sana. Zone de Fizi. Wow. Don't forget to subscribe to our channel, Manga MLTV. Don't forget to subscribe to our channel. Subscribe to Manga MLTV. Turn on notification. Like, share, comment. Manga MLTV. Wow.